Karibu basi mtazamaji, tuendelee na mada yetu ndani ya studio. Nilikuwa niko na wageni wangu hapa. Niko na Bwana Mramba kutoka kwenye lile shirika la Flying Doctors Society of Kenya, naye Florence na pia naye Leslie. Na basi moja kwa moja kuendelea, nitakuja kwako Bwana Mramba. Manake nyinyi mko katika mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba kule vijijini, kila mahali, watu at least wanaofahamu kuhusiana na ugonjwa huu wa nasuri. Pengine ni changamoto gani ambazo unadhani zinawarudisha nyuma katika harakati zenu, na mnafanya vipi kuhakikisha kwamba kila mwanamke anapata ufahamu wa tatizo hili? Asante. Kwa jumla, sisi kama nilivyokuambia, ugonjwa huu utapaka kila pahali. Sasa sisi tufanyavyo, kama nilisema, tunafanya kempu mbalimbali, kambi kote katika Kenya hii. Lakini zaidi ni kutangaza, kama vile sasa nyinyi watu wa Royal Media hapa, tunashukuru. Manake pia nyinyi ni mnachukua mambo yetu kuwatangazia jamaa kule. Kwa hivyo, na wale wenyewe, kwanza uzuri zaidi ni wale kina mama ambao hupata ile huduma namna ile, basi hao waenda kule mbali, sasa ndio wanatangazia akina mama wengine. Na hayo kwanza ndio muhimu zaidi kwetu sisi, manake wakina mama wakipitia shughuli kama hii, basi tumewaona kabisa wanaenda wenyewe wanatangaza kuwa hii shughuli ilikuwa nayo mimi, sasa nasikia uzuri hivi, basi sasa mambo yaenda kila pahali. Katika kempu tukienda tena kule, ndio unaona watu wengi zaidi ndio wanakuja sasa. Kwa hivyo kwa mambo mengi tunatumia vyombo vya habari kama hapa, tutumia na hata serikali ni pia tutumia. Lakini zaidi ni wale ambao wenye husika, kina mama wengine. Hao ndio sisi tunatarajia sana kufanya mambo kama haya. Sasa vyombo vya habari vimekuwa katika mstari wa mbele si kitambo, muda ambao si mwingi sana. Kitambo mlikuwa mnapata matatizo gani kuweza kuwafikia kina mama kule, na mlipokuwa mnapeleka zile kambi zenu walikuwa wanajitokeza kwa wingi ama ilikuwa iko namna gani? Kama nilivyosema kidogo tulipoanzia mwanzo ilikuwa sio wengi sana hivi. Manake lakini baada ya kuwa tumechukua kambi mbalimbali, basi ndio maneno yakaanza kutapakaa sasa kila pahali. Kwa hivyo tushukuru mambo kama hiyo, mambo ya redio kama yenu hapa, ama akina mama wenyewe wametoa kabisa habari kote kote. Kwa hivyo tulianza kwa chochote, lakini baadaye sasa kambi za jaa kweli kweli. Na tuashukuru kwa mambo yameenea kila pahali. Na ndio hayo tuwafikiria, tuwapia, tuwaambia kina mama, tafadhalini msibaki nyuma. Sisi tuko tayari kabisa kuchukua mambo haya, tuwapeleke mbele zaidi. Na kama nilivyosema, sasa katika mikoa kama zaidi ya 10 sasa sisi tuenda kule. Na tuende tuongezie kila wakati tuongezie. Kwa hivi sasa pengine kuna kambi ambayo inaendelea? Kwa sasa hivi tumetoka upande wa Makueni, tulikuwa Kinyeri juzi pia. Sasa ni kila tunajaribu kila pahali kama na kambi mbeza. Nyingine ambayo mnatarajia iwe pengine iwapi ndio tupate fursa kuitangaza hapa? Basi hapa pengine sasa lazima tuangalie kwenye ofisi tuangalie ratiba iko namna gani, lakini tunajaribu kama tuwezavyo kwenda mbalimbali kama tuwezavyo. Sasa nije kwako Florence, unasema kwamba ulipatiwa matibabu haya kwa siku 3 ukawa uko hospitalini. Matibabu haya uliyatafuta mwenyewe ama yalikuwa namna gani, na gharama yake ilikuwa vipi? After kuambiwa na boss wangu vile nilisema, nikaenda. Hiyo siku nilienda ndo nilichukuliwa. Sikujua nitachukuliwa, nilikuwa nadhani naenda tu tuonge, nirudi nyumbani. Hivyo ndo nilikuwa admitted. Nikakaa wiki moja hospitali kwa sababu watu walikuwa wengi. Then after kufanywa nikakaa 3 days. Si nikaenda tu nyumbani. Na ulipokuwa pale hospitali, pengine ukiangalia wanawake wenzako katika harakati za kuzungumza, uliona kwamba tatizo hili linaathiri wanawake vipi? Wewe lako lilikuwa ni unasema uweze kuzuia njia ya mkojo, lakini wenzako nao wakati mnapokuwa mnatangamana, unadhani ni kina mama ni aina gani zaidi ambayo inaathiri watu yani? Kuna wale walikuwa na shida ya mkojo na choo pia. Kuna wale walikuwa na mkojo peke yake, na kuna wale walikuwa na haja kubwa peke yake. Na watu walikuwa wengi. Wengi walikuwa na hiyo shida, wengi walikuwa na lalamika, wengi wako wanajua. Wengi walikuwa wameitwa tu, wengine waliona kwa TV kitangazwa, wengine waliona kwa billboard. Ilikuwa hivyo. Sasa wewe ungemwambia nini ule mwanamke pale nje ambaye amekaa hajapata matibabu
amesikia pengine kuna kambi lakini ana hana uhakika kwamba niende ama nisiende, kulingana na vile wewe ulivyopitia ungemueleza nini? Mimi wale wako na hiyo shida na bado wajaenda, kwa sababu wengi ni uoga, wengine wanaona ni aibu wakienda hapo, wengine wanaona kwa sababu wamekaa mabwana zao wajui, wanaona nikienda nitasema ninaenda wapi. Mimi ile nawaambia mtu asiogope mtu, kwa sababu ni mwili yako, baadaye utakuwa mzee utaweza. Huyo mwanaume unamuogopa, si atakuacha tu hapo sazili uko mzee uwezi. Kwa sababu tulikuwa na wengine unasikia wanasema mimi bwanangu nilimdanganya naenda ushago. Sasa ndashangaa, unamdanganya muende ushago na umetoka hapa unaambiwa 6 months. Usiweze kushiriki. Utamwambia nini? Si hapo ndio atakushika na nguvu na utarudi hospitali tena. Ni kweli. Wasiogope. Hiyo uoga ndio inasumbua wamama wengi. Sawa. Let's nitarudi kwako muda usokuwa mrefu.